Na mtazamaji, Rais Mustafa Uhuru Kenyatta yupo kwenye njia panda aswa baada ya muungano ambao anaongoza hapa nchini, muungano wa Azimio Moja One Kenya, kuanza kumshambulia hata baada ya yeye kuweza kunyang'anya maafisa wa polisi ambao wanampea ulinzi hapa nchini na hata kuweza kuzuiliwa kutoka hapa nchini. Muungano wa Azimio Moja One Kenya chini ya mbunge ambaye ni Babu Wino, mbunge wa Embakasi Mashariki, meweza kumuomba Rais Mustafa Uhuru Kenyatta kuweza kujiondoa kutoka kwa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, kwa sababu ameweza kusema kwamba anamcheza Raila Odinga. Babu Wino, mbunge wa Embakasi Mashariki, anasema kwamba iwapo Uhuru Kenyatta anasema kwamba yupo ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, hivyo basi anafaa kujiondoa ama kuweza kujiuzulu na masuala ya kuweza kuleta amani katika mataifa kama vile Ethiopia, Kongo na mataifa mengine. Uhuru Kenyatta aliweza kupewa kazi na Rais William Samoei Ruto kipindi ambapo aliweza kula kiapo cha kuingia ofisini mwezi wa Septemba tarehe 13, kipindi Ruto alipoweza kuapishwa. Babu Wino ameweza kusema kwamba kama Uhuru Kenyatta naye Rais William Samoei Ruto hawaelewani, hivyo basi anafaa kujiondoa kutoka kuwa mjumbe wa Kenya katika kuwapatanisha yale mataifa ambayo yanazidi kupigana hapa katika kanda la Afrika. Babu Wino aliweza kusema kwamba hamna mtu ambaye hapa duniani anaweza kampea adui wake kazi, hivyo basi ni wakati mzuri sasa hivi Raila kuweza kufungua jicho la tatu na kuweza kung'amua kwamba Uhuru Kenyatta pamoja na Ruto wanamcheza. Je, wazo lako ni lipi kuhusiana na hii hatua ambayo Babu Wino anasema kwamba Raila Amolo Odinga anachezwa naye Uhuru Kenyatta pamoja na Rais William Samoei Ruto? Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kunipea mchango wako wa maoni, mpenzi mtazamaji wa kituo chako cha Taifa Trends, ili tuweze kupata maoni yako. Jina langu nafahamika kama Usiemwezira.